everlasting worship. The Lord declared healing today. Kama kuna mgonjwa in the house, naomba tutoke nje na medics. Tuan, you set up, get one outside there. Kama kuna mgonjwa yeyote, tafadhali utatoka nje ujiandikishe ili tunakili. Get one yako, maana Bwana alitangaza uponyaji jana. Kwa hivyo get one team, tafadhali mtoke nje. You set up, get one outside there. Thank you so much.
Tunaweza simama tupige makofi pamoja na wao tukiabudu wakiendelea kumalizia makofi ya juu pamoja. Tunaweza back up wakati wanatulidi na violin. Wapi makofi na shangwe kwa Bwana Yesu wakati tunapoabudu pamoja? Watu wamechoka sana jamani siku ya leo. Na leo ni siku ya sherehe. Wapi vigelegele kwa Bwana Yesu? Kwanza tupige makofi ya juu, alafu tutamrukia Yesu, alafu tutapiga vigelegele kwa mfalme. Makofi ya juu kwa kila mtu. Wacha nisimame juu nione kule nyuma jinsi wanapopigia Yesu makofi ya juu. Haya, juu ya kichwa chako. Kama unapenda Yesu piga juu, juu kabisa kabisa kabisa. Wacha nione, Sunday school huwa ananitia moyo wakati niko chini sana, sababu wanampenda Yesu wanapiga juu ya kichwa kabisa. Kuna baridi nyingi sana, nataka tumrukie Yesu sasa, na tutaruka mpaka hewa iishe kwa kifua. Haleluya! Twende sasa. Watu wanamrukia Yesu jamani. Sunday school twende kabisa. Hey, muna nibariki asubuhi ya leo. Twende kabisa. Kuna watu wamelala katika kitanda cha ICU, hawawezi kusimamia na wakapigia Yesu makofi. Lakini ni upendo wa Jehova ya kwamba leo tunaweza amka na tukuje kwa nyumba ya Bwana. Mimi nitamrukia Yesu. Wapi vigelegele za Yesu? Hata kama umeshindwa kuruka, basi pigia Yesu vigelegele katika jina la Yesu. Wapi vigelegele? Sasa tunataka tumalize, lakini worship leader angekuwa anaanza kupole pole. Umejawa na rehema. Umejawa na rehema. Watu wamwinulie Yesu mikono juu, amejawa na rehema. Umejawa na rehema. Ya kwamba leo unaweza amka na ukafanya hivi. Ni rehema tele za Bwana Yesu. Umejawa na rehema. Na
Sisiki watu wakibaka pujamani. Na ni rehema za Bwana leo tumeamuka. Watu wengi wameenda hapa, lakini sisi ametupenda. Hakika Yesu ni wa rehema. Umejawa na rehema. Tumuinulia mikono juu kabisa. Alafu tunaenda huku. Aya tuende. Rehema. Kanisa yote jamani. Kwani kule nyuma mikono zimeenda wapi? Umatele. Amejawa na rehema. Na rehema. Worshipers, tuinulie Yesu mikono juu kabisa kama una microphone. Umejawa na rehema. Na rehema tele. Rehema. Na rehema tele. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu, haleluya. Nashangaa zaidi.